Sijaiba ndoo yoyote. Mebrudisha ndoa wenyewe. Mebrudisha. Sangapi? Sangapi? Iko wapi hiyo pesa? Pesa iko. Iko kwa nyumba. Iko kwa nyumba. Mrudisheni pesa yangu by the way. Mtarudisha ama mrudishi? Tutarudisha. Ama uendelee kuchukuna. Mrudisha. Kuna venye hata pia wao wananibeba vibaya. Unajua last time walirudisha bila faida. Sasa this time nataka urudishe na faida. Gharama yote ambayo utataka. Acha kiburi. Tunampea pesa yake. Pesa yangu hamtaichukua tena, si ndio? Mtawai fanya kitu kama hiyo tena. Mtawai fanya kitu kama hiyo tena. Hapana. Hapana. Mtawai fanya kitu kama hiyo tena. Si ndio? Mtawai fanya, si ndio? Kabisa. Bro, unataka kutoa nguo? Hello hello guys, manza welcome to Msafiri Show guys, kama kawaida mnajua kinyo tunafaa. Mnajua kinyo tunafanya guys manza. So au walisema waongoje daktari. Ndio daktari kuja. Tuone mwenye atafanyia kazi. But mimi daktari najua nimemuita akuja afanyie kazi. Juu hawa ndio walikosea huyu. Daktari kwaje? Niko salama. Uko salama kabisa? Niko salama sana. Ya tunashukuru manzi umefika na hiyo ndio poa. Umesikia poa? Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana juu najua atanisaidia. Juu alikusaidia last time. Eh. Bro. Before mambo ikuwe mbaya zaidi. Last warning. Mtarudisha do? Sasa wewe unatupea warning kama nani? Haya, utarudisha. Narudisha nini? Basi ni poa. So daktari, hope unakumbuka huyu ni yule mwenye mliongea naye tena amekupigia simu umekuja. So kuna kitu, kuna jambo naweza taka kumwambia tena. Nimeshukuru sana kufika hapa. Ndio, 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 ndio. Umeniambia wamechukua pesa. Eh, yeah, wamechukua pesa yangu. Kabla sijaenda mbali. Msichana, si nimekuwa na wewe. Yeah, tulikuwa na wewe. Ulifuata masharti kila kitu nyenye nikwambia. Kuna pali si kufuata kabisa. Ukufuata masharti yote. Hata mwenyewe unajua masharti gani ukufuata, si ndio? Nakumbuka tu venye ulikuwa umeniambia nisiongee na wao. Alafu sasa ikakuwa juu hiyo bado. Ukamrudisha kwa nyumba. Usikae karibu na yeye. Ukamrudisha kwa nyumba, si ndio? Ndugu yangu. Watu ambao hufuati masharti. Watu kama wanaweza wasaidiaje sasa? Sasa unajua huyu uliambiwa uachane naye, but sasa unajua huyu alisema eti ni venye aliona ni mume wake nini, so sorry kama hizo kaona amemhurumia akasema amechange ndio maana warudiana naye. Mtu kama unaweza msaidiaje? Hata nikimpa masharti ingine atafuata kweli? Yeye nitafuata. Nitafuata. Sasa hiyo masharti ingekuwa ukifuata, usipofuata masharti ungekufa. Ungekuwa shakufa jamani. Kweli tu si kukufa. Ndio watu wa kufuata masharti, ndugu yangu. Kazi mingi ni masharti. Usipofuata masharti utapata matokeo. Unaona? Lakini ni sawa, nimekuelewa mtoto wangu. Unaelewa vizuri daktari. Haikuwa kupenda kwangu nitafute mume wangu. Ni venye niliona pia anateseka. Kuna mtoto pale tunahitaji tulee tukiwa wazazi wote wawili. So vitu kama hizo tu ndo zilinisukuma ikabidi tu nimpigie simu nimtafute. At least sasa turudishe uhusiano yetu kama baba mtoto na mama mtoto. Ujamleta karibu. Ungenipigia simu uniombe advice. Unasikia? Ungenipigia simu niweze daktari hapa nifanyaje? Kuna mambo ambayo yamejitokeza. Ni kweli tu, lakini pole. Time yatakuwa makubwa kuliko hii. Umesema amekuibia elfu ngapi? Waliniibia 250,000. 250. Hata wajatumia yote. Hawajatumia. Hata 50 haijaisha. Mimi naomba unisaidie. Wamenizungusha sana. Wamenifanyia vitu mbaya hadi hiyo pesa yangu. Kuna venye inaniuma sana. Watoto yangu. Si tuko fiti. Nasikia mmeniambia mko mnaningoja. Tulikuwa tunakungoja. Unajua last time tukiwa na wewe hapa ulikuwa unamfanyia kazi. Sasa mkatufanya tukafanya vitu zingine mbaya zenye si hatuwezi taka zitufanyikie tena ama ndio pia si pia tulikuwa tumeambia huyu. Acha niongee na
Mzai kwanza na daktari kwanza. Unaongea na nini na yeye? Fanya hivi. Nataka nikupatie kitu mzuri. Mm. Alafu tufanye kazi sasa. Unanipata? Mm. Ndio nataka tani sasa huyu mama ndiye akue changanyikiwe kidogo, sawa? Nataka nimchanganye. Alafu sasa nitakusort vizuri. Bado nataka nirudi nichukue hizo do. Unaona? Hakuna pesa mingi. Lazima tumalize hizo pesa. Sawa. Ongea lakini usinishike shike. Sawa. So tumeelewana hapo sawa. Usimshike bana. Sawa. Tumshamaliza daktari. Daktari sasa. Fanya tu kazi. Daktari haizi kufanyia kazi bro, na umefanya makosa. Daktari wewe ufanya tu kazi. Daktari anafanyia ukazi. Yaani wewe uko serious, unataka nifanyiwe vitu zenye si mzuri na wewe ndio umechukua pesa yangu. Mimi ndio nimekuibia. Acha tu daktari afanye kazi yake, alafu tunini. Nimechanganya kitu. Kijana yangu ule. Akuje. Umesema ni mchanganye, ama umesemaje? Umesema huyo changanywe ama? Nataka tu huyo mama sasa, hata kwa mwenda wazimu, atakuwa tu mwenda wazimu. Juu sasa ametusumbua, atupei amani ba. Tukienda tu kurelax kidogo ametokea. So daktari wewe. Sio amani na nyinyi ndio mnaniibia. Daktari wewe sasa utufanyie tu kazi ya maana tu hapo. Tutabaki na wewe sasa, unaona hizo mali zote yako nazo. Tutakaa tu na wewe sasa tukigonga. Sasa mnajaribu kuconvince daktari afanyie kazi. Wewe uko na pesa ama ni hiyo yangu? Unasemaje? Acha niongee nao. Mtoto yangu. Umetumia shilingi 22,000. Si umetumia shilingi 22,000? Umetumia 20,000. Kwa pesa. Hiyo ndio tumetumia kwa sasa hii. Oh, tukumbe daktari unajua hiyo? Umebakisha 1,228. Nilikuwa nataka kuwaambia tu hivi kwa roho nzuri, kama mnaweza mrudishia saizi na roho moja. Sasa mtarudisha saizi. Daktari naye sasa tunaongea naye na ni kama hataki kutuelewa, si ndio? Daktari tusikize. Yaani daktari hakuna siku tai tufanyia kazi, si ndio? Tumekuja kwako tukakupa pesa mzuri bado nakataa. Kwani unatakaje? Eh? Kama aje babe. Unajua ini kunikosea heshima. Kitu ya kwanza mimi ni mzee. Alafu unakuja kuniambia mambo ya kiutoto hapa. Unaona nikaa nimekuja kufanya mzaa. Unamkosea mzee heshima bana. Sijamkosea heshima. Kila kitu iko na price yake. So kama kuna price basi atuambie. Si bora tufanyie kazi juu hata sisi tunachoka. Ndio tubaki tunaweza kaa tunajivinjari tu. Kama kuna daktari tutaki ni stress za huyu. Ametusumbua sana. Anatufuatilia sana. Achane tu na sisi tukae venye tunakaa sasa hii. So, wanatumia pesa yangu, alafu wanasema na wasumbua. Ni wao wananisumbua ama ni mimi? So mtoto wangu, ulikonda kunipea pesa ngapi ni mchanganye? Nitakupea 30,000 sasa hii tu. Sasa nataka kupea warning, yeah, last warning. Naomba mwaeleze kwa size, kwa utinditi. Utamrudisha lini? Na hata kama ni size, na tafadhali naomba umrudishie pesa zake. Unajua kitu nimegundua, huyu daktari pia yeye nika anajiona yeye ndio daktari peke yake. Mimiwa, unaona? Mimi nasaidianga mtu ambaye amedhulumiwa. Mwenye amekosewa. Mwenye amekosewa. Ingekuwa huyu ndiye ana makosa, ningekuwa nishamchanganya. Yes, yes. Lakini huyu ndo mdhulumiwa. Yes. Lazima nikuwe nyuma yake. Huyu ndo ndafanyia gani? Lakini utakuwa umenisaidia sana. Juu sioni kama wanaweza nibia pesa yangu na warudi wanifanyie hizo vitu zenye wanasema. Itakuwa ni mbaya sana na mimi ndio naumia. Ingekuwa ni mimi nimewaibia pesa yao, ingekuwa sasa inaeleweka. Lakini unaona sasa wao ndio wameniibia. Sasa hivyo venye wanasema, wacha tu at least daktari anisaidie niache kuumia bure. Juu mimi ndio nimeibiwa, si mimi nimeiba. Bro, umepewa last warning. Hapa na. Mr. Ken. Ken. Ken unaitwa? Ken. Wewe pia unatubeba wana. Na kuongeleza vizuri kama mwanaume mwenzako alafu naniruka. Niko naomba tuheshimiane. Niko naomba tupeheshimiane kabisa. Utamrudishia. Wewe kama umekata kutufanyia kazi, fanya hiyo kitu utafanya. Sio atukuogopi bana. Tunaweza pata daktari mwingine, sawa?
Nimekubembeleza hapo. Nimembembeleza hapo nadhani wewe ndiye anaweza. Sasa tuko na do tunaweza enda anyway. Oh. So asitulete. Abaki na wewe mama yake akae na yeye. Tunajua vile tutafanya. Kwani hata tukipata hii pesa alikuwa anajua tutampata hiyo pesa kwa njia gani? Sasa anakuja hapa anatustua hakuna. Nafanya tu ile kitu anafanya. Nataka nikusaidia kazi lakini nikikupa masharti mengine usiende kinyume na masharti. Kuna mengine utameamkia. Sawa sawa. Kuna mengine utafanya nini? Utameamkia. Nakufanyia kazi lakini usiende kinyume. Nasikia. Waulize mara ya mwisho kama ataleta pesa. Mtaleta pesa yangu ama? Kwani pesa gani unashinda ukiongelelea? Tuko na pesa yako gani? Sini yenye bwanako aliiba. Ama? Pesa yenye aliiba. Uliiba pesa babe? Uliiba pesa? Ulienda maluka ukaiba pesa yoyote? Wewe uko na evidence gani tumeiba pesa zako kwanza? Uko na evidence gani tu? Si si we. Hey, si hatujaiba dozo zako manze. Si hatujaiba. Daktari unasema vipi? Sawa. Naomba ujikune kune sehemu yoyote. Jikune kune. Ujikuna kuna. Utaona matokeo. Na baada ya hapo nitafute. Yes. Nikishamaliza kujikuna kuna nikutafute. Jikune kune utaona matokeo. Alafu baada ya hapa kuna masharti nitakupea lakini sitaki usinimulike kamera wakati nitampea masharti. Sawa sawa. Haya, jikune kune basi. Unajikuna tu hapo. So kwani ukijikuna hawa anajikuna pia? Hey babe, babe nawasho, babe. Babe nawasho. Bruce, mrudi na pesa mwa mlete. Babe, babe, rudisha ndo, babe rudisha ndo. Hey babe, rudisha ndo, babe rudisha ndo. Babe rudisha pesa mwa rudisha ndo, babe. Rudisha pesa. Bado jawana. Unasikia je sasa? Buende ongea na wao basi. Kama hata rudisha nini ndio uende utaje venye unafanya. Wewe. Kuongea mpaka ile time watasema watarudisha ndio. Mtarudisha pesa yangu ama? Rudisha do. Wewe, Ken. Utarudisha pesa yangu. Rudisha do. Rudisha bro. Rudisha do manze babe. Babe rudisha pesa yangu ama? Si mnasema mnarudisha. Tutarudisha, tutarudisha. Tutarudisha. Yeah, tutakurudisha pesa yako. Hapana, hapana, fanya hivi mzee. Bado yoyote. Babe rudisha doa wenyewe. Babe rudisha. Tutarudisha. Saa ngapi? Saa ngapi? Tutarudisha. Saa ngapi? Iko wapi hiyo pesa? Pesa iko, iko kwa nyumba. Iko kwa nyumba. Rudisheni pesa yangu by the way. Mtarudisha ama amrudishi? Rudisha, tutarudisha haki. Ama uendelee kuchukuna. Babe rudisha. Kuna venye hata pia wao wananibeba vibaya. Unajua last time walirudisha bila faida. Sasa this time nataka urudishe na faida. Gharama yote ambayo utataka. Naomba watajie. Watu wa ukoo wao wagharamikie. Hiyo pesa yangu by the way lazima irudi na mazao. Haiwezi rudi hivyo venye walibeba. Juu hiyo ni pesa yenye nafaa kwa nimefanyia shughuli zingine. Lazima hiyo pesa yangu wanirudishie ikiwa na profit. Sasa si wewe ongea na wao. Wewe Ken, pesa yangu mtarudisha. Alafu hii pesa pia mkirudisha, hii pesa yangu mkinirudishia, lazima muongezee pesa ingine juu. Mnasikia? Sawa. Hii pesa yangu lazima mnirudishie pesa ingine. Aya, mtarudisha pesa. Ngapi? Tutarudisha tu sahi. Sahi. Iko kwa nyumba. Iko kwa nyumba. Na kama mlitumia ama wapi? Mwezi nipea kama haijatosha kwa hao. Iko cash kwa hao. Iko cash kwa hao.
Alafu hiyo pesa lazima muongezee ingine juu. Yeah. Le, wanaongezea 1000 ingine 100. Juu hata huyu daktari pia ni wakulipwa, lazima nimulipe. Eh, na hiyo ni pesa ingine bado nitakuwa natumia. Juu wao ndio wananifanyisha hii kibarua mzito hivi. Lazima hiyo pesa waongezee 1000 ingine 100. Aya, wewe umesema basi. Rudisha ndo. Rudisha ndo. Ongeza hiyo profit ingine. Tuongeza, tuongeza, tuongeza. Bebe rudisha. Sema utaongeza. Tutarudisha, tutarudisha. Huyo si amesema mtaongeza. Tutaongeza. Ongezee 1100 juu. Tutaongeza. Lazima waongezee 1100 juu. Ni mashughuli ni mengi, wacha ni chamini niondoke. Tutaanza tu kwanza. Tutarudisha wao wenyewe. Mtamalizana nishamfanya yangu. Haya poa. So daktari amemaliza kazi yake, so unaweza ongea naye kidogo alafu ndio aende. Daktari, nakuuliza aje. Sasa niache wakae tu hivyo ama? Wakae hivyo, mimi sina huruma na wao juu unaona wananiibia. Kuna mtu atapiga saizi kwa namba ya ule Kenya. Hey. Sasa huyo ndio mtamwambia ukweli. Na wataanza kushughulika. Sasa usikuwe na wasiwasi. Mkae hapa, kuna mtu atapiga. Ni brother yake. Wakishapiga hapo ndio mtajua vile mambo itaenda. Lakini nishamaliza kazi yangu. Nizaenda. Sawa, niko na namba yako, nitakutumia pesa yako kupigia. Utanipigia pia nikupe masharti. Sawa. Nimeenda. Sawa, mshahara yako nitakuwekea. Niko na namba yako. Sawa. Haya, asante daktari kwa kazi nzuri. Nimeshukuru sana. Sasa hao wamesema utarudisha. Sasa mmesema utarudisha. Tarudisha, tarudisha. Tarudisha do, tarudisha ataongeza. Sio atarudisha. Mko na nyingine yenye mnaongeza? Utaongeza. Tuko na. Tuko na wapi hapo? Tuko na. Tuko na. Sasa mbona kibuja kuna maana mapeleka? Sasa mmeona? Utarudisha. Hii ni adabu sasa. Hivyo ndivyo unaona wananifanyia vitu mbaya. Wacha wahangaike. Wananifanyia vitu mbaya mbaya. Hivyo ndivyo vitu mbaya mbaya wananifanyia. Wanacheza na pesa yangu kwa nini? Hiyo ni jasho yangu hiyo yenye unaona wanachezea. Wanasema pesa walichukua ni kama ilikuwa yao. Bro, unajikuna. Umesema sasa pesa utarudisha. Tutarudisha ndio, tutarudisha ndio. Buri imeisha. Imeisha. Buri imeisha. Walikuwa wanasema wako na pesa yenye wanaweza lipa daktari. Kwani saa hii imeenda wapi? Kwa ni sweat. Wanasema wako na pesa. Kwani imeisha? Adabu sasa ndio umewekewa. So bro, pesa umesema mtarudisha saa ngapi? Tutarudisha tu saa hii. Tunarudisha tu saa hii bwana. So tuenda na nyinyi mrudishe hiyo pesa. Tutampea, tutampea. Hao watu wananichezea. Hata wanaweza tuma mtu mwingine akuja aniibie hiyo pesa. Kwanza wachana na wao. Sasa unataka waendelee hivyo? Wanaweza rudi tena wakuje waninyang'anye hiyo pesa. Lakini si wamesema watarudisha daktari. Hao watu wako na mchezo. Wacha wahangaike. Mbona unaharakisha? So daktari ameenda and yule ako huko. Anajiangalia pia. So bro, umeacha kiburi. Kiburi umeacha bro. Umeacha kiburi. Tunampea pesa yake. Pesa yangu hamtaichukua tena, si ndio? Mtawai fanya kitu kama hiyo tena. Mtawai fanya kitu kama hiyo tena. Hapana. Hapana. Mtawai fanya kitu kama hiyo tena. Si ndio? Mtawai fanya, si ndio? Kabisa. Bro, unataka kutoa nguo? Si usaidie huyu kujikuna. Aki mgongo, mgongo, mgongo. Acha akusaidie. Acha huyu akusaidie kujikuna. Si mlikuwa mnasema mmechukua pesa mwezi rudisha. Acha sasa huyu akusaidie kujikuna basi. Hii jatosha bado. Imetosha. Mimi hata sitaki. Si umesema tuende na wao tupe pesa. Mbona nataka wateseka kwanza hivi? Mimi naamini kazi ya daktari juu hizi mara ya kwanza. Sile ile time nyingine alinifanyia kazi. Najua pesa nayo wataleta. Hata wao wenyewe wamesema. Si umesema bado mtarudisha? Pesa tunarudisha. Daktari aje hapa ama muendelee? Haya, imetosha, imetosha, imetosha huu mgongo. Daktari kuja waambie jambo la mwisho. Mgongo, mgongo. Yaendelee hapo. Kuna baba. Hiyo ni kiburi. Kaja daktari kuja waambie yenye na mwisho ndio. Waendelee. Daktari, wacha mimi nafuata. Daktari, hebu kuja uongee na wao. Daktari.
Wewe si atuongeleshe tukiacha kujiwasha kwanza. Tutarudisha doo sio. Mtarudisha? Tutarudisha doo. Mbona utarudisha? Tutarudisha. Daktari anasema ako na pikipiki huyo atauza. Huyo ako na pikipiki? Auze? Ako na pikipiki huyo. Uko na pikipiki bro? Pikipiki tulinunua. Oh, mlinunua pikipiki? Sasa nishafanya kazi, lazima itarudi. Oh, lazima itarudi. Haya, tosha tosha. Itoshe? Itoshe, waende walete, si ndio? Kwa testing. Yote imekuwa testing. Hey, na daktari wewe kazi yako bana. Oh, umejikuna bana. Testing. Utarudisha pesa? Tunarudisha pesa. Nianzishe kidogo. Hey, usinisongee.